Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Na leo nitamaliza kila kitu. Na kuahidi nitafanya yote utakayosema, lakini endapo utaweza kunifanyia hili niliyokuomba. Nitanyosha maelezo yangu mbele ya uso wake. Na kwa nini muogope sasa? Alia, mimi kichochoo kimechanganyikiwa alafu umetulia. Eh? Subiri kidogo. Ulijuaje yote haya? Hapana. Mimi wala sijui chochote. Kiukweli yule afisa nimemwambia yeye afanye nilichomwambia. Na mimi nataka wote muwe na furaha. Bagia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.